hekutusaidia. Rais hawa watu wetu wa Gatundu South ni watu wako na BD. Zamani watu walikuwa wanakunywa pombe wamepunguza. Nethire tajo ikado ya athira. Eh? Nethirete. Nethirete. Netikareta kanini? Netikareta kanini? County commissioner wanasema imepungua lakini imebaki kidogo, kwa hivyo mtoe miguu kwa gunia. Eh? Ate? Ya mwana. O ya mwana dikagirio. Ya dhuri. Ya gucharia toro. Ile atotarenda nile ya ethumu ile ya joru. Ile tuhorana nayo. Niguo mokwenda. Sisi watu ya Gatundu tunasema asanti kwa kuungana na sisi. Na hapa Gatundu South huyu rais anampenda. Alichukua mtoto wenu waziri Moses Kuria akampatia kazi. Si alifanya mzuri? Si anafanya mzuri? Na huyu Kuria anajaribu sana. Kwanza tangu waacha Keroro mambo yake imekuwa sawa sawa. Wewe Kuria ndo kachoka Keroro ine. Eh? Si ndio? Awacha Keroro. Atika Keroro. Ni aradhi wega. Na mimi nauliza watu ya Gatundu, mkipatiwa nafasi na rais, mshikilie huyo kiongozi. Huyu Moses Kuria ni mtoto wa nyumbani, mumuombe na mumushikilie. Pia hapa katika North na South tuko na PS anaitwa Salome, ni mtoto ya hapa. Mtamshikilia? Mtamshikilia? Tena nyinyi watu ya Kiambu, nataka nishauri nyinyi. Tafadhali. Demu ile. Demu ile. Rais akipeana kiti katika hii Kiambu, hiyo kiti tuichunge na tuilinde. Rais kwa huruma zake na maono yake ametupatia leader of majority in the National Assembly. Mheshimiwa Kemani nani? Na rais na mimi tuko na imani na yeye na uongozi wake. Na mimi nataka nimwambie, mimi na rais hapo mbele, huyu kijana Kemani ichongwa, nyota yake hapana iko mbaya. Kwa hivyo nataka kuomba viongozi ya Kiambu, msikue wale mkipata kiongozi mnamfufuta chini. Kwa hivyo mimi nataka kuomba MCS wetu, tafadhali namuomba, hii kiti ya leader of majority ni ya Kiambu County. Musikue kwa mstari ya mbele kujaribu kumfuruta huyo kiongozi chini. Nikuwa ndo hito. Nimekuwa ndo huo. Ni ndo hipo kana mara wakibani wa hicho mwanyitero. Kwa sababu iko namna hiyo. Na mimi nikimalizia niseme. Na nendelea ugire ni mulaigire nendelea ugire. Kwa hiyo metuko tora ugire rali. Tora ugato tigwe kada. Nikuwa tora ugire. Nikuwa tora ugire. Hii jamii yetu ni jamii ya heshima na ya kuheshimu viongozi. Huyu rais wetu ni mfalme wetu ambaye tulichagua mchana. Pahali yote ako kuwe na heshima. Kama wewe upendi vile governor anasema nyamaza. Kama upendi vile Ichongwa anasema nyamaza. Kama upendi vile MP anasema nyamaza. Rais akishaondoka murumbane. Muganine ke? Muganine ke? Siamo shiene shomo? Si mambo yetu tutatatua? Rais akishaondoka kama tuko na maneno si tutatatua? Tena hakuna uchaguzi? Uchaguzi umebaki miaka 4. Saa hii ni wakati ya kufanya nini? Ni wakati ya kufanya nini? Tumekubaliana? Wamo ishone na ugire na nimuraji guire. Nyobeno ito yake kuyona mobi na meru na ebu. Tuaragia geke? Tuaragia geke? Tue menyerere tutikaya kukaya nyono modu. Todo togegaya niyo, togedharo niyo tamaimadheru. Hinyawi ito noro mwake? Nemwakena neja abeno wakituwa William Ruto? Nemwakena? Kiyama gito nekereko? Kiyama gito nekereko? Na ajuge, aduwale mwana okide konyitana na hithwe. Kumashi ya maizi siya independent ya inge. Mwake turutewe? Todera hivwe na mojube wa independent, age uka kumanya adato siya UDA kutokera. Modo ndo kwa kutuera, uli okopaka nyoba ke? Nyoba ito doke pake rune modo umeta ke? Modo uli okoka, wana wanatoka independent, wanatoka Jubilee, wakuja kwa boma yetu. Mambo ya UDA huwezi jua kama umekuja juzi. Ukuja tukuambia vile maneno ya inafa? Wanaruwa nane ya katea? Kea magito nekeriko? Harabe! Harabe! Na sisi hatuna chama ingine, chama yetu ni UDA, ikiongozwa na Rais William Ruto, na sisi katika mulima, all of us united as a people are solidly behind one president for one nation, Dr. William Samoei. Tumekubaliana? Asanteni sana.